Yes, yes. Mwendo musiaisia. Kini kisesi chaku ni kisesi ni namba mwe, kisesi ni ya Triple P TV. Na umundi tu katika kilungu kimo kitawa Ekai Tuneene. Na yu mimi musi munene wa ilobi. Nesila yemane, mbeseme, nukiru mandhia mwini mwede to mwito kule matuku mainge. O mwini o aendie ko. Na yu o mwende yu. Tuina mwendo kwetwa Karo Nzisa. Ndisei Nzisae kana Nzisae nukututabia. Kuhu ekala na itu wano ikenda hili itu wa mumanya onde nepio. Yes, Karo. Yes. Ntikarimu muna. Thank you. Ndisei kutatha mikatu guwati ya nekana nune ya hadu. Kukwana, kui korona. Mia ya zilikali la kwa ya atiwe. Vini hag? Ndutikila? Ndutikila. Anyway. Yuma hivu kisi ya itu wei. Karasha biko itu edhi itu aitu ya tukumande. Na nainga mbosi na yima. Nukita kumanda. Na ndia kuhithi ya? Ine mbe. Yungu mianu matabi ya no ino kumanda muno umunde. Ambe uke kwa shabiki wa kukwanda? Muya randu. Ni vani kulu makulu wala mtuwete mwikulu. Kuhi kala hivyo utu onemu. Yungu mkulu. Yungu mkulu ya yu. Umunde kare wa mwa. Amusungi ya mkulu ya munde. Ala mwitha mkulu ya. Yukaro ye, tuendo kumana kiundini. Onakonye ngidhani kwese by the way. Nini? Nikuona interneti ni, mkuona Twitter. Yona, yu onapo inooka, shabiki waitu ayikumanya, onakuwithie, uwithie onapo inakumanya. Yu, kwa masitwa? Kwa masitwa piasua wera. Meba. Kuongele ya agaratu, masitwa maa kwa nito wakaro Nzisa. Yes. Ya suima masitu ala mendi ni wa mbathisi ya kwa na lando ingi mesi. Na u kivande ni? Kivande ni. Yuhu ya kivande wenda yaki. Tere kivande kina kumanyi na kivande ni? Ayu ya kima kivande ni mazilikali. Ala mamwethu kisi ya mamwethu kisi. Kwa hivyo kisi ya ene kakara ene masitu angina ukuza utuka bia? Ii. Yukaro hii? Ii. Wasiawa ba? Kusiawa. Kusiawa. Na kuyana. Kusiawa na kwana. Ii. Nzia ito kuma sako. Aha. Panduveta wa... Ni district huku enda hii. Village na utui na mba. Yuu ni alete kuitu musi. Kwenye musi ni watu rabia wa mba eva. Mba eva. Kwenda ite la vunyo kimu. No, mbeza mesha vitu wa ito. Ujirani ya keno kwevi ya nukwenda wakumanya. Aha. Nye yuko tiawa nzia ito kuma. Kundu kuita wa chanzabi. Chanzabi? Iyi. Mm-hmm. Kuitu tu kuita kitale dogo. Nisula kumaila mbembe isi ya itatu itatu. Utaigeta batala isi. Chanzabi ee kituika na ee kwa masaku? Iyi, masaku. Kima kiu kita wa kilimabogo. Mm-hmm. Ni kima kila kimbo. Mm-hmm. Kwa huu hundu wa kima yu. Mm-hmm. Nipo musi kuitu yu. Mm-hmm. Nzia ito. Iyi. Na... Nangkai wabu, katau mereka sekolah kayo bunga. Itulah, itulah yang kita semua. Kau makan juga siapa sih? Iya makan. Eke anggoy aku. Itulah makan. Makan. Tuh kuliah macam tu. Tidak biar kau makan. Oh makan. Oh makan tu teh sawa. Wow, makan ni wakwa. Nau, kuatia kuatia maga, nurabia maga kola wio, yume tu kini, bayi mundo ende rokuwa. Aya, lakini idota ma shabik. Yundi yse, okay, no tu nengi oka idea, ni 80s kani 90s. Yu isu ambaye kanasi, itu ambaye sosi ati esiali. Gandasi yuka kuatia shabik. Shabik karibu ni wale amongoli yamaku. Shabik kama kuenda maga. Ya mwani, maye kuenda mwaka. Aya, madabia matuku hindi. Ok, birthday yaku nende. Birthday, konda thambu. Ukua na friend yola wakua eta wa Ellen. Ona matuku. Ndena atasi. Nundu roki yao thambu. Ingi yaku thambu. Yungu kuhulie. Nundu wale otutabia mwaka. Wasi hawa hii. Dina ale angitaba ni mwaka. Aha. Na ati huu taba ni ase. Batu ambao ne no mwaka tieli. Ati huko tuwete mashambiki. Kana tuwe. Sa mashambiki tuwe mkwe iwa. Juu.
wasiao makosua leo tutabia hii. Mm. Wethi usianiswa na ndumeana. Mm. Kusiani wa nisiani we na aumeana. Four. Na ni mwitu ni weka. Nanda, nanda utakwendo tutabia miaka. Niki. Kwendo tutabia mara, ikuweza kwenye no mwitu weka. Kwani wazi wana yetu wange utaba nasia miaka. Niwezi na nethi ye. Ndinoba yuko utaba nye mwaka. Nundu mwaka ni namba. Kutabia wakwa? Kutabia wakwa? No unge enge nye ndiye tukila. Ndiye kwenye kivande? Aye, no nye ndiye notification. Bad. Bad. Iwe, wasi ya nisua naomeana? Mm. Wai wakeana we? Nye ni wakeli. Kumbe wakube? Be mundu momo. Eta wata? Eta wa Vincent. Bumukethie? Ii. Mukethie ya manye? Eta wa okatuta. Yesu mweta au. Okatuta ya kethie ni? Eta wa Vincent okatuta. Yes. Ezi ya bawe South B. Atuma suti. Ya ume. Wezi nukuitha nukuitukesia? Nienda ndumia suti ya mundu na ikuipa. Ama ikuipa mweta pala ni. Mira como pasa que nadie dice igual tu más sudies mundo sudies tu carno a mi vida ni ningún ira ¿tiene algo? ¿Tiene algo pero aún me angi atacho meta otra pero me voy a Nelson esto a Nelson Mandela Nelson Mandela yes ah Edia Garissa dice a tu comela Garissa bun Wendy ni bondezi kazi yetu ekambula ni asia lakini adhukumabo ikai ndio ukevya mandi kuendera kia vitri maunduni ikai wakevya aya kumabo kumabo be kimwana kingi kita wa Rogers Kioko na chuki ki Seku University Seku University Seku University ni la idha Kitui eh Kitui na kukweni pandu beto wako avonzo kadikila Mitini bo Iyi bandu bo. E mwaka wake ana? E mwaka wande. Ndumu ye kibidi? Iki abiti. Nani ole ketye zayu. Tukita muna. Iki abiti ndo karo. Iki abiti. Iki abiti mwande ndete. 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 Yue. Iyi. Nabe kangi. Kalastibon. Iyi kalastibon ke form to ke the andalani. Ndalani. Oila ndalani anakuwa. Ndalani. Ndalani boys band. Aye, bae ndalani ni secondary school. Ndalani. Sana ndalani ya kodhu cha. Na yun ndalani secondary school, ndalani kuwe kwa nini kwa vosi yongwe. Niwa. Wamba ubika ndalani, alafu huku atakasilaka uka endete ndalani boys. Nita newe uru ya some ya abu. Undo akuthi? Ini kwesi. Sekolah ni ni besi, nongi nang ninga mana megi dia sekolah, andio kita nanti aku terakusyo. Kuterakusyo, isawa. Yue, iwa tu tabia alamu saya ni suamo, lagi nuna tu tabia muse, nuna tu tabia kibet. Kibet, muse nak kibet ye? Oh, ni tu ni saya tu ni asy, lagi ni Maundu tiyo moka hao maka vingi sana. Ma vingi ya kuna. No, asuni ndiye, anyandi musei. Asuni masei. Yes. Nyeta kwa yu ni eto ni my mom. Na eto wa Lucia Mwethi. Lucia Mwethi. Yes. Kukibeti ni vata na chomuno. Na ukevya muno mami. Mboye hae mama undu ni uya muka. Tuo. Ie. Na mami ni ndoto la jikana iwo ni mpesa ya karo. Mundu kuma bana you know. Bage bana ni mpesa. Ndoto la ndoto. Ndoto la ndoto. Kena hizi itwa mumanze ingi tuamba umutetia banini. Yue. Wasia wabala na wasome yaka school keda wata. Na asome ye primary band weta wa Kikuyuni. Secondary school. Kikuyuni secondary school. Oh. Ukuyo ni primary. Ukuwa matuko na manengi. Kalika kulia mwakulia mengi. Yu, ibindanyu mwambia nasari. Ito ambia nasari. Na hivyo ibindanyu we munini. Icha wendete kuika. Ibindanyu ni munini. Tuasi.
unini weba unini ulo unini wewe unini wa kwenda kuonga ni nonga ni naibata kuonga no lazima na ni hata kastu nonga wewe na ndwala wa kile si ona musiku ya gate ni umwose ya kibila ndiwe nondo ya numba oh, no, ndavya no nini eva. Oh, nini ula wa iwa kakuonga, iwa mbea uthi usiema. Inyo masiema? Ito asiema. Uwezi usiema? Nye ndiye so usiema, lakini ninesi kuthiku. Uwezi kutuwa atuye ju. Pala tuwa atuye, tuidhama tuthi ju, pala tutuye. Tuwa iwa kube na athi. Na athi ndu mese oto suwa. Athi ni mese, muna ila isilirwa haba nungoliba. Nabo umbe. Tiko, like the killer Zara Quellet. As you bala to try to him before to them, to the bala you to do him. Tiba Kubinat na quay dola, dola to tune that with on dola. Dola ni Miss Mono. Siako the Gani, it's Susiamus. With the last of the Gani. Yes, we wanted neighbor Siaki the Gani, said I see and do ne. Na sitembe huyu ni green. Kuna ibata ndola isu ndiye sikusema lakini nina inuma muti ngasiema ndola. Ku ya mvuyoni wathi. Uthi ulesa itini? Eh. Uyu wezi ulesa itini. Kubela ah nesi. Ona mbaka zwe ulesa. Ni ambasi ya. Ambasi ka wabe muti ulesa ka nuna tuisa. Na tuisa no is otonia exercise. Yue. Apart from Odi si mandola siene. Ti siene. Isu isianga isi da kiteka. No kwa yeka. Apart from the kuita watendi be kunango. Wewe si kunango. E nini si kunango? No ibinda you tu awe si ibinda you ya wanan. Ni waenda na you pe ida wajeta wa chulo. Chulo. E. Chulu wa kita ni kwa saka mwela kia nangundi muko wadha mwea tatu kana mweana. Kwa huni kukima na chulu, ula wako hata mwela, wea kaende ya nezao kaimu ya onju ndiye zika nasia nasia matukuwa ni idhao kaa idhao yu. Nukulia chulu, chulu isu weta hii, nela ita wa suit, uwe kibabu kanyo. Suit ita ukwa kisungu. Suit, ndiye ziki. Shabi kwa hivyo kututia thesia. Suit nikala nona amu nomu nomu tuwa kwa netu mwile tu. Kwa hivyo maybe na ata tu. Yuwe mundu ina kamovela ba, nongewe ba. Na yu mweka ukimangosuwe katikate. Hei nikoka u. Nikoka u wada. Nye niwa kituka kwa hivyo suit. Tuketa. Shabi kwa hivyo alau tutavya kathauka uketa wada. Kwa huko ukimanga mundu wa katikate. Keta wa julo. Chulo, okay, nye newe haka kuitua suti kuitua. Anyway, sabi kuitua nukututabia. Eee. Na yu nao, nondo inewe mwakite wa kubina ose. Pa uwe batu wakite before tu thame yu tu thibala tui. Aha. Na yu kibuwe, kibu maenda utaba na uweze kuitua kuita utaba. Kwenye mkuita akuta. Eee, tu kuita akuta. Wezi nyo mkuita akutaba nundu maenda ubukuya wala be mindo mkataba nansele. Vitu kita autam. Yu, karano kututavya kana waiwezi kute ya kiwe, kana kwaenda hata. Kute ya kiwe wangu tavya. Maisha mama tukwatsu, ulote esi kute ya kiwe, ndeka la ushagu. Yu kwewezi kutuwe? O kuta kiwe? Ni wana, yaani ni why part of me. Na mauta na mkwe kari na mangoni? Kuitue, kwa hii utuini yu, kwa hii omisi yidhima. Kwa huu wethi ya musi, kwa ni mutuani ya musi, wethi ya musi wekidhima. Kwa huu alama teidhima, nimekuka kutaba kiwe na ando. Kidhima ni kila t-ball. Ni munu manewezi wakita buku ya kibuku ya kitu. Buku ya kitu ya. Kwa ukithima ni yeima, ii nsawa, t-ball, ni well, kwa kisungu. Ndiyezi ni elezi ya chao, ni mwalimu. Masha mikumairu imasomu, nono wamezi well, ii chao. Kwa mwinza, muka yu kwa atakivu. Kwa ukutabani, mutabana ndo. Kana muka tema mutongi. Muka wiki ikanda kwa muka
mukataba kiu. Ata ona ko inisiwa inisiwa osi mukataba kiu. Odi upikia ndo ukusia ukusia nani ni? Ah, ne odabio na ko ni wanchane. Yue, iweze kwa kiu ngoi. Iweze mukataba kiu ne ngoi, kuta kiu ne ngoi. Aye, yoyundi. Ah, inu mwa, inu mwa ni ngumu ya karui no tuende no manje iwa mwaka weba. Nondo ndese kuta kiu ne ngoi. Aye, mangoi ne maku ya ketui. Ewa na na la mai benga nge kumbus. Karano karano ndo ndo marketi. Maji mikiti omukwiga. Ndo yisi ndulando kwa kadi kwa sisi akitui. Sijui mara kiwo, mara chao. Ma shambi ke mense. Mense kuko kwa mangoi. Mense. You are no why kana kambo demba mo? Why kana kasioi? Why kana kabukui? Why kana kemi kwai? Without the other one, we make one. My man is a name, if you have my business imagination, but you near the like I come them. No, what do you call it? My man, if you have my mind. Quite some below, I'm a man. I can leave my brother, quite your moninium, but you know, I said now we also with you. I got a via cow. You know, I know, Lisa. I was a two of our name. I'm below Nukund. Where are Quacasilay? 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 There is an old music and I was under Malausio. I'm about Maravia. No, I saw the Malausio. Get your way. Don't know. I do some Mashambi. Now go Mukwea. Now, when Ivan didn't know. You are not going to be Mundula Eda Makosa Manene. No, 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 Omo ya pesele. Aye, ni wo ambia. Na mo ya mo da ambia, mo kwe kali. Na pesi yu iti ya wa papo. Yo na wa adam. Na mo amanya ka. Musi ya mo manya, amanya yu musi liye zambala unisiye na mo ya. Amu ya ada. Mo ya ka. Kutande kwa. Iya ka we. Inyo mo abo amu kwa taitu. Mami, mami wa kwa. Pastor Janet, Pastor Janet, I am mkwa. Pastor mama bwana. Kwanza you sio imboku mama. I am mkwa watoto wangu na nyuma bwana mkwa. Aye. Mwa bwana. Wewe uko nya kwa mwalimu. Twato na wana mbairo. Pakita na meza imetikita man. Na wazi ndivyo. Uko akitaza kana kogena dhina mo. Sasa yato nyelowe bairo. Bye, tako abu na katako kukanzi nige na ake kololo. Wezo kwa nika ambia kuwea, slow motion. Iye, wezo kwa nika. Lakini ndo ungiaze ya zumubea we. Ini matumisye kautumani. You was your kenji wa this school? We watu ya waendiye school weta wata? Primary na endiye kikuyoni. Nipona asome. Yes. Wasome abu kikuyoni wa mine yo kikuyoni kana. Na mine abu kikuyoni. Ndiya nanga masome. Wai. Masomone. Masomone na yo. Na yo abu katikati ya watu. Na yo. Obu. Obu. I will say, and when you get ready to, Mashabi, I need to get ready to make an interview, Mazasia. Ninja Mubokumono, and dear Domono, Nayabo Katikati. Eh. It came up with the Kuya Lukwa Doka. Nyoba. Nyoba Katikati. Never say. Nayabo Katikati, what?
Wasoma mina class kia mwanza kaki ya nyanya? Na soma na mina class ya nyanya. Shabi kitu ya mkwe uwa? Ii. Ni kwa cha miaka ya mwanza ii? Miaka na utuende eno manya. Tene vya numa mina class kia mwanza. Yedha wa mini yu class kia nyanya na utuende eno osisi ya mwaka. Na by the time tu mina interview eno, kwa tuisi mwaka wa... Mundo kwa... Aiwe, kana mwaka muno, muno uwezi nyen... Itwa eka. Itwa ishabik. Ishabik. Yue, wa mina class kia nyanya? Amina class ya nyanya. Wai mwaka iba? O mwaka ii. Undi mwaka wa siawa? Mwaka wako mwina school. Class ya nyanya? Wai mwaka iba? Amina ito oba u mwaka ni oba u. Oba u 2000 na kendo. 2000 end? Ii oba u. 2000 end? Ana kendo. Wako wataki yao? Kwa ni kongu ne wa wea? Duu ne wa. Tishabiki ukwe romanya. Mwakwa titikyo. Shabiki ngrendi ya mundu weka nayo. Ukwe sune vitha wa... Vaimana maudhi utakane. Hele wakwa tiye wea hii. Watikie msanii. Eka. Ngrendi yesu. Ngrendi yesu ya kuu. Na mwalimu na kwenye. Ndwe kitu kulio bro. Brother wa karo pastor. Nenoro tabie obuka rika comment section utabie we karo akwati max nyana class kya nyanya don't try at home aya mwandu bandu bandu school baka kwanza mwalimu mwalimu akwenda wada we mwalimu wa class kya nyanya kwanza lawa lo some the CSR we Ulaanzo wameza siyesa mwimu. Eto wa... Tamutu yete siyeto lakini tita niwe. Tanundo yu ni late. Yes. Ni watu tie. Kwa uu... Eto wa Mr. Mutua. Mr. Mutua. Lakini tuwa mweta siyeto ya obandika. Mamweta anta. Kamutu ndolo. Mamweta... I don't. Wee. Ayu mwene sabu. Namasina mwaze. Namona unga nala. Nundu inisi sabu nakwa. Tiaba. Mwendo. Tuindu. Tia ikuwa. Ye present ni absent. Yeah, but. Ito atobo ye. Na hiyo sabu kia imu taendu wake wei. Wezi wabomu kakia umai. Kana neza. Kwa wetanga siendu isu kwa. Wezi na kundoto pata. Dileo tutajia kila kitu. Ani nduwa siendu tutajia kila kitu. Sabu ya hiki yao. Sabu na kweto bubu katika. Bubuka na hii katika ati wa ala inge. Lakini ya mikini average. Ndiye mwela na hivi. Wa vikete average. Nii na vikete. Average. Kwa narati ya hiti ya inayo wabu. Haya. Lakini yote ye wana. Mwendo. Ti ye wana. Haya. Lakini yuni, yu, ye sabu, yuni, in the real life. Ndumbumbi ya mbesa. Mbesa yuna hivi. Ayo, nisi. Lakini wene sabu, yu skulu mwailiu. Twailiu. Lakini yu baal, real life, ye sabu, ni iliu. Muno mbesa ani. Mbesa. Sawa. Wa mina class kya nyanya wa kwata maxi ala wale otutabia wa di secondary school. Yes. Ita wata. Na hindi ya secondary school yira wa Missiani Girls. Missiani Girls. Ii. Wa hii mwaka wiba? O mwaka suwati. O suwati. You know, maisha maa school madhi hata maa baya secondary school. Maisha maa school. Ni mwa strike hata ito? Ina ata atata lakini kwa hiyo kumu. Kumu ata? Binda yu etu akazi ya wa muno kustraiki. Kuyayi kutoneka. Unapia mwenye umu mwa jaribuka ya lea? Ya ye, binda ila naonye kuena strike ni tanai form 2. Na njia lea waicha ukiuki. Kiutumando ma strike. Njia elea wakana. Strike wezi no. We were fresh. Kuma mesieni. Nduisi. Strike. Mia undurona kwelesi. Kwa upu no wano onye strike. Yugu mabawi yaani unami. Waminie. Waminie bobo.
Eh, na niwe se yu school yesu ni ya mission, eh? Oh, aha. Eh, kwa u school bala yake tuwebe chumwa cha Catholic. Na all of a little surrounded when my sister asuma Catholic. Na be my father of u kwa u. Uyethia, you can strike kiona vina nitwa nitata siwe mumo mumo amwe mumo amwe na you was your kingi wa soma ni somo gibe ndete muno ni ndete na ivata na somo yeba biology ni biology na music biology yayo bukatikati wese ni biology niki nye tio nezi biology yo andu wangi mendete nye ndi ndete biology muno nundu wa mundu wa kusola mundu wa kusola mundu kusola at nye kusola ina kusola ngo kwa wendete iba nye ndete languages languages yae Kisungu na Kiswahili nesomo ingi yata wa French Ogo na wasome ya school nzio ya school yemi ya wasome ya French. Iya, wasome ya French. Haya, alafu kuma high school? Kuma high school. Ni kule wengi? Ni uwe kule. Ndi kule. Ishambiki wito kukulia. Ekulia high school. Grade ya eva. Kagredi tuwe, lakini matabio kwa ukamwe. Kwa so makazi ya maisha asumono. Endi makazi ya yumaki. Matabie. Hai. Kai kabi plane. Endi kyo. Ya eva, gredi ya eva. Mwithu kese gredi ya munduyo. Ie. Asiana nayo. Lakini nao. Lakini ndia ndoku. Aha. Wewewe sukulu nye. Na nguye. Wiki ya piti. Aha. Nikuithi ya matomo wisi ni mo foundation ya maisha ala. Yes. Tukwekala. Aha. Kwa ukule ya kuweta tindu itu, grandi itu, hayusu maisha. Nye ni weta iki ya piti bala otonya. Na kila otonya iki ya piti. Ndini wajo. Ie. Yu. Na kwa hini ndo mutabisi ya vano, shambiki wa hitu nundu, shambiki wa hitu ngu ya ayani ni wata nenyu, nangamu nenga kindu kila muendete piu. Eza imu kwenta tumanya karo wako atite chao, comment section bau, tuweza tuwezi skulu, skulu bala wansomi na. Na hitu situa yukawa utuweka leo mana, nundu tukwa sabaka files. Ndukadhi. Aya, yue. Kuma high school ye, ni waende ye na masomo kana kwa endi yata? Kuma high school ye, no naendi yoka, ni kakozi yoka nini? Baikos nini? Kao, kutomo, computer, wetele wone maundundu meika. Aha. Ye. Wadhiwa. Na somo computer hao. Ye. Wethi ajui ni singero bandu. Nonga inga ngamba. Ukambea, utaipu okendo. Na yu, karo nundu we mwini, na mashabiki maitu imesi we mwini. Waambie kuina ndi? Kuina yu, no nasi naambie niyo mwini. Aha. Ibinda yu, tuase niyo class 4, class 5. Nita wana ambiye kuina na ninaendete muno kuithukisi ya kuina mbadhisi ya kathole. Yani isi kuinwa ni kwaya. Inaenda nundu inyaa kwa mwini wa kwaya. Kwa unaenda abalo kuthikuina. Meuthikuina takwaya. Ngethi ya bu. Na siyesi vyo. Ninye na muandikia. Undu si undu maina. Nikena thakolo. Na muandikia undu stanza. Siwe siende. Kwa unine simbadhisu na ibata akwina. Nungu siolie? Kukuna kayamba. Na isi olie? Ndiya olo isi. Ai, amba utusamithia umu. Umu aina. Nona akudhiu.
Wanani samidhe o manini? Samidhe mwishami. Nani ya shabik. Mambe kuwa katisti. Kauka mbathisi uendete piwe kana. Mbathisi uendete piwe kana kama kweli. O kama we. O manini? Chuhila siya sena wa utukufu juu kwa Mungu. Utukufu juu mbinguni. Na amani kote duniani. Kwa wenye mapenzi mema. Hey, you said because you are twenty years old, you are Karuna. You in the year Musa media Kalwadi went there to ten. Atwe monini went there to Queen a pio. No do is omanya. Esie kwambia record yaba. You know kwambia Queen a yulika studio. Kana kwambia u compose mbadi siya kuisu kuitungi mbadi siya kuambia mwaka weba. Kana wambia di. Nambia 2013. 2013. Ambia 2013. Tosi 2013 hali. 2013 you were a mini school we kana bado ya school. Na iwe yani. Wewe yani? E na iba na I ngitungan anai. Amakwetela, amakwetela, amakwetela. Dune zo tutabia we yao we yola karona ne zo tutabia we yolo to kuma lakini atuya. No sungano ko no kututabia iwe amo osu. You 2013 niyo ambie kuina mbathisi yako niyo ambie kutunga mbathisi yako e niyo na ambie no likana wadu wa kuwa ambe kutunga by way ba eh wadu su na dungie wadu su na ndiese kana nuenda kwi camera ndiese kana kwi camera I sio za video nesa lakini au wadhi wo ninaendete studio bana kwa kuni wa wadhi na ka video no nyene yumeze ko una masio na ka camera kaka yes ko ndine ta wadhi mo kwa si ai wa city ai wakati wa kubarikiwa kwangu eh usio wa wadhi wako wambe ni wewe wa wadhi wako wambe eh wa wiki studio ita hata na wiki ya studio ita wa kipawa. Ibindayu maibasi hata studio? Ni mkulilikana nese ibindayu. Nuta nita na ibithi uo ngilitha ndatu. Wadhi. Kuma. Na yu mbadhi susi ya kuwe. No wadhi umo endi ya studio record ye kana iwe kile mbadhi mbinge? Nina record ite na record ye mbadhi za ndatu. Nita ndatu. Kana tuwa siyo mbathi zanda, ntulikana nesa, lakini na record ya an album. Ndi kukulia, ula wakuwebea studio nundu, wei watu tabia ibinda yu ni wadhukuma. Unu dhukuma hawe ya mwende? Ni dhukuma weyotu wa Kusunga Mwenye Nthi na mali yake. Shabik, karo adhukuma weya Kusunga Mwenye Nthi na mali yake. Ibu yang mau sendiri. Upan gue noda dia mafansia, mafansia ni mau gue romanya. Mundu su Kusunga Mwenye Nthi na mali yake. Usu ni ibu yang mau. Na mese. Mese. Nyindi ese. Mau ada mese nyindi ese. Wah, ndu mau itu kesa. Nemu itu kesa na nemu lola. Jui, ibu yang mau. Ni wewe kuwetwa kikamba kweli ndo matabie ni kwenye mashabiki maitu yani mese luka isu sionde nye ni Musikali uyo tutuwa wa Kusunga Mwenye Nthi na mali yake hii ni ovo shabiki situ na mwewa umundi ni na Musikali kuhuno mbaka yani tuwe na discipline nundo kwa pituka niyaba nini ba niona matahitha mema seomu na iwa ambiyo tumana ambiyo kukia